kwa ndoa? Sijatoka baba. Haujatoka? Bado, labda iko njiani. Na unawaza? Ukweli baba. Toka, hata kama hujatoka na kuuliza hiyo kwa sababu naona tayari au uko nje. Unawaza sana huko. Ndio baba. Na unapanga kutoka any time. Kwa sababu mapito yamezidi. Ndio. Mapito gani unapitia ambayo unafanya unapanga hata kutoka? Mabani fitina mingi, nilikuwa nakufuata kwa TV, nikakuja huko suni kana kujanga hapa kisilisili. Sasa nikitoka hapa akima nataka upone kwa ndoa wazi wazi, sio kisilisili tena. Amen. What is happening my daughter? Hata sielewi. Nilikuwa napanga kukuja hapa asubuhi, mtoto akaenda kwa Martin leo, nataka kumrudisha. Martin akaniambia mweke chini nisikugonge, hata nikashindwa ni nini. Mweke, anasema mweke chini asinichape. Nilikuwa nataka kupanga nikuje hapa, kila kitu ikifanyika kwa poma ni mimi, ni mimi, hata nimeshindwa. Ndani yake nisaidie, hata nasikia kujiua. Mese ya bwana ilikuwa sadi. Kurudi nyumbani usiku saa saba nikaota kuna mashimo ndani ya nyumba, panya zinaingia. Sasa nikaona kama ni panya iko ndani ya shimo, nikasema nilikuwa nimelala, nikasema hakisi niliweka dawa isi panya sikakufa. Dadi kuamuka nikasikia kama ni umbwa, isi watoto wa umbwa wadogo wadogo wako ndani ya nyumba. Muka na magonjwa, mugongo. Madalila naniambia mimi ni mchawi. Mfulana yake amesema eti nimemwekea kawawa. Dada? Amesema niwekea kijana yake madawa, anaita kawawa. Na baba ni maombi tunakujanga hapa. Nikitoka hapa, Fadhilina ananiuliza, natoka wapi? Unashindwa utamwambia nini baba? Hata nikasikia uchungu nikamwambia nilienda kutembea. Akiniombe baba nisijiwe niaje watoto wangu. Nawapenda hata kama wana nyota, dadi unipe. Uombe mzee wangu, uombe ndoa yangu. Dadi madeni, sijui niongee nini aki. Aki hata zaidi niomba fea baba nikakuja. Niambia niende kwa matabau baba nifaidike. Niniachie seveni baba nimezeka. Nimezeka kimungu wangu ziniachi. Hata wakiniona na nikuwa tebe wakinikufukuza, kita kuja paka hapa taime usiku. Aki nimezeka baba na mawa na maneno ya watu. Azawa mimi nikaba iki. Aki kuangia na mtu iki. Nikiongea na mtu nasikia vibaya, nikimbia kwa nyumba dadi na kunywa maji yangu. Aki hata jana nilitaka kuchapa madhainro, niende kuachana nikufe. Usimchape. Look at me. Usimchape mwanangu. Usipigane naye. Vita ambavyo wanapiga ujui. Amen. Wanaotaka ndoa, unadhani ndoa ni rahisi? Hiyo ndio ndoa. Mlima na mabonde. Napanda mlima na unaambiwa hivyo hivyo. Anayetaka huduma, it is not something easy. Unapanda juu na unatoka huko unateremuka turudi. Tena unaambiwa tena panda. Na Yesu ni nani? Ni Bwana. Vita ambavyo unapiga sio vita vya kimwili. Don't touch anybody. Niko hapa. Nitakupa roho. Utawabeba wote, utawaleta kwa hii kanisa siku moja. Amen. Wote. Amen. Saa yaja. Mungu akisema sasa uachiliwe, unaachiliwa na utukufu fulani. Amen.
Sai unang'ang'ana nao, unaweka mwangaza kwa boma na waoni, unaleta mwangaza na waoni. Na huwa anasema yeyote anayekupinga because ulienda ndani ya kanisa fulani, huyo mtu ni shetani. Amen. Ukiona mtu anayehubiri injili na unampinga, wewe ndiye hauna Mungu. Mwimbaji, usipige mwimbaji mwenzako vita. Mhubiri, usije ukaongea juu ya mwenzako vibaya. Kila mmoja ako na mafuta yake, mafuta ya kutoa pepo, mafuta ya kuhubiri tu, mafuta ya kuona ya kesho, na mafuta ya kuongea kwa lugha, mafuta ya kutabiri. Ukipewa nafasi ya kutoa pepo, usije ukaongea vibaya juu ya wanaohubiri tu neno la Mungu. Kila mmoja, Paulo anasema kila mmoja amepewa kipawa chake, lakini we are all being controlled by one spirit, the Holy Spirit. Kwa nini wachungaji wanapigana na Waislamu wanapendana? Twaenda mbinguni gani? Mkristo akiona Muislamu aendi mbinguni, huyu aendi, huyu ni shetani. Lakini kuvaa kwa Muislamu heshima, Mkristo haibu. Msichana Muislamu anafanya harusi, hata kucha hauoni, miguu kucha hauoni, lipstick hauoni, ni macho tu, atabuja amefunika. Mkristo, tunafika hapa, paja zako ziko wazi kwa madhabahu, bisi yako iko hapa, mpaka umeacha mbili zimeanguka hapa, lipstick ni kama paka aliyekunywa damu kwa sahani. Hata ukiimba kanisani kwenu, mdomo ya chini na juu hazishikani. Suseme milele milele o. Lipstick itaisha. Pastor akisema turuke Mungu sasa, na iwe iwe shangwe, unaimba na udhaifu because poda zitaenda na jasho. Na iwe iwe shangwe, na iwe ukianza kujipanguza na kitambara, because hautamani kutoa poda. Walio na roho ya urembo, utaolewa. Urembo iko kwa poda, iko hapa. Kuoleka haiko kwa hii mini skirt, iko hapa. Aliye kwa giza akiwa na roho ya giza atatambua roho inayokaa ndani yako ya Yesu Kristo. Aliye kwa giza akiwa ndani ya giza, aliye na roho Mungu akiingia, pam, they will know there is a new spirit inside us. Amen. That is why Paulo na Sila wakitembea, wakapata yule binti ambaye alikuwa anatabiria watu na watu wanakuwa matajiri, anawatengenezea pesa. Walipomwona Paulo na Sila, akaanza kupiga kelele, hawa ni watumishi wa Mungu, ni watumishi wa Mungu aliye hai. Unawaona hawa vijana wawili, watumishi wa Mungu. Kila siku anasema hivyo. Yule binti alikuwa na roho ya giza, lakini wakina Paulo walikuwa na roho wa Mungu. Yeye akawatambua mapema. Wale wadozi walikuwa na yeye, hawakujua Paulo na Sila ni wakina nani. Paulo siku moja akageuka akamwambia, we, hiyo roho ikutoke haraka, na yule binti akaanguka. Wale wakubwa walipoona kwamba yule binti ambaye anawatengenezea pesa ameanguka, wakaenda kwa governor, wakakamata Paulo na Sila, wakaingizwa ndani ya gereza. Kwa nini? Madhabahu yao ilibomolewa na wakina Paulo na Sila. Ninakupa nguvu kama mjinga, ninaweka madhabahu ndani yako, watakufuata hapa, mutabudu Yesu nyote pamoja hapa. Mungu anaweza sababisha kitu kikafanyika tu kidogo tu, kidogo tu.
na watakutegemea wewe saa hiyo. Amen. Unasikia nakuuliza yule pastor wako yuko eh? Unajua, unamjua vizuri eh? Una namba yake eh? Kwa hivyo unaweza kutupeleka huko wewe, anakujua. Unaambia yeye ananijua, ni babangu, twende. Na hivyo umewabeba na umewaleta hapa. Amen. Mtu akisikwambia unaenda ni ulive eh? Nyamaza, anaongea ni kama hataki kwenda huko, lakini utawaona kwa mlango, ukimwona mkaribishe. Saa imefika. Elijah akasema, "Eh, Mungu wa Elijah, ujulikane kwamba huko. Jidirishe." Na ako peke yake mtu ngapi? Na wale wanabii wa Baali walikuwa 850 versus one man. Paulo na Elijah anawaita kwa mlima Kameli, "Johnny, let us do an experiment to know who is God." Hakuna imani kwamba yeye uko peke yake. Akaambia, "Sikizeni, I am alone, lakini nyinyi mko wengi. Naomba niwape nafasi mutoe sacrifice, muchinje ng'ombe, muweke juu ya kuni, lakini musiweke moto. Muiteni Baali moto isuke. You can start doing that experiment and then me I'll do it myself baadaye." Alikuwa na imani hata wanapoita Baali kaka wanajikatakata na visu. Elijah anawaambia kwamba najua ameenda safari, muiteni tu. Wakaita Baali, wakaita Baali, wakalia, wakajikata na visu, damu zinatoka. Akaambia labda analala, muiteni tu. Iliposhindikana akaambia, "Sir, I want you to know my God is alive." Akaambia, "Hold on that." Na akaweka nyama juu ya kuni. Akawaambia manabii wa Baali 850, "Mwageni maji huko kwangu. Mwaga maji. Msije mkasema nilificha nini? Moto. Mwageni maji." Wakamwaga maji kawa baridi. Mungu wa Elia, ujidhirishe kwamba uko. Teketeza nyama. Na moto ukatoka mbinguni ikateketeza nyama. Sacrifice ikaisha. Na Elia akasema, "Sasa manabii wote wa ukora." Kabla Elia kuongea, wote walisema kwamba kweli Mungu wa Elia ndio Mungu. Elia akasema, "Nyinyi ni wanafiki, sasa hivi mnaoua nyote." Elia akawaua wote 850. Nabii Elia aliwaita manabii wote wa Mungu Baali. Nabii Elia aliwaita manabii wote wa Mungu Baali. Lengo la Elia ilikuwa ni kumthibitisha Mungu wa kweli ni yupi kati ya Mungu wa Baali na Mungu wa mbinguni. Elia, Elia akawaambia watu, "Nikaribieni mimi." Akaanza kujenga madhabahu, akaweka kuni juu yake, akaweka maji juu yake. Elia akaanza kumwita Mungu, Mungu wa mbinguni. "Hey Mungu, hey Mungu, Mungu wa mbinguni, naijulikane kuwa upo." Moto ukashuka. "Hey Mungu, Mungu wa mbinguni, naijulikane kuwa upo." Moto ukashuka, ukaramba ile madhabahu. "Hey Mungu, Mungu ni Mungu tu, ni Mungu Baba, atabaki kuwa Mungu." Amen. Uko peke yako, beba taa, peleka kwa boma, wabarikiwe, utatawala. Amen. Hautatoroka kwa hiyo boma. Amen. Kuna kitu umebeba kinapingwa huko. Amen, baba. Tulia. Dadia, asante. Alafu kazi yangu aliniambia nikikuja baba nikuonyeshe picha yako, umwombee bibi yako arudi. Kazi yangu. "Hey Mungu, hey Mungu, Mungu wa mbinguni."
Bwana Yesu, hii ndoa iunganishwe tena. Hii ndoa iunganishwe tena. Kilichowatenganisha kipigwe na king'olewe na kiondoke. I set this marriage free. I set the marriage free. I set the marriage free. Waliowachana warudiane tena na waishi tena pamoja. Na ndoa ipo in Jesus' name.